name is Sandra. Rita was a personal friend. We worked together as I was in the political field. Alikuwa anatupangia kazi in the media. So poleni sana, so nimekuja hapa as a friend. And the Bible says in John 14:1, that do not let your heart be troubled. For you need to believe in the Almighty God. May the Almighty God give you the strength to overcome the untimely demise of your loved one. Lastly, ningependa kusema hapa ya kwamba wale wazuri ndio wanaenda, lakini wale wabaya ndio wanabaki. Wale wabaya, wale wazuri kama Rita anaenda mapema. Wale wabaya kama Nakumicha wanasumbua madaktari ndio wanabaki hapa Kenya. Nataka kuambia rais awe na mkutano na madaktari. Wagonjwa wanakufa sana. Na la mwisho, hii mambo ya fertilizer, there is no way the government can allow such a thing to happen if they are not directly involved. And that is why tuliambiwa hapa rais hawezi ongelea mambo ya mbolea, kwa sababu anajua ni nini imetendeka. We want this government to take responsibility, and the cabinet secretaries to resign for that matter. Hawezi wekea watu mawe na ile mavi ya punda ati ni fertilizer. Mungu awabariki, asanteni. Asante sana Mheshimiwa Kibagedi. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagedi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Church South. Na pia mimi nimekuja kuomboleza dada yetu ambaye nilikuwa namjua kwa muda mrefu. Si ndugu yangu Talam pekee ambaye alikuwa namezea mate. Hata mimi nilikuwa, ile sauti yake ilikuwa inavutia sana. Lakini alikuwa amenishinda umri kidogo. Nikajaribu kutuma salamu zangu, akaniambia mimi ni kijana mdogo wakati huo. Lakini tumekuja kusema pole sana. Poleni sana. Ya pili niseme serikali, kupitia ndugu yangu Talam, wewe unaombea hawa kazi kwa media houses, na wewe uko State House, wewe ungeandika hawa kazi mzuri, permanent and pension, kwa mara moja watoto waweze kupata kazi. Na ingine niwaambie kwamba mimi nilikuwa mshauri wa president, nilikuwa advisor wa president wakati tulikuwa kwa campaign. Na tuliwaambia wakati huo tutatoa watu bottom, tuwalete wapi? Bottom. Mimi naona hiyo maneno inaenda namna hiyo kweli. Na ndio tunaambia hawa ambao wametoka State House, tafadhali ambia rais na serikali yake wapunguze uongo, wapunguze kiburi, na wapunguze ukabila katika serikali. Sababu walimu hivi majuzi wameongezwa mamlaka, na hiyo imeenda katika kabila moja ama mbili, hawakuguza sehemu zote za Kenya. Na hata kwa kupatiana kazi pia tunaomba, we are 43 communities in Kenya. Rais ajue alipigiwa kura na watu wote, aweze kufikiria nchi nzima kwa ujumla. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na Rita tunamwombea alazwe mahala pema peponi. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa. Poleni na kukimbisha tabri. Mheshimiwa Sifuna. Asante sana kwa familia ya marehemu Rita Chinina, kanisa takatifu la Katoliki, wote ambao mmefika hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Tumsifu Yesu Kristo. Ninajua Father ameturuhusu kwa sababu anajua mimi ni Mkatoliki. Na nataka mseme asante sana Father. Pole tumechelewa. Leo asubuhi katika vikao vya bunge huwa tunakuwa na mawaziri, na kulikuwa na maswali muhimu ambayo tulikuwa tupate majibu kabla tuweze kufika hapa. Tunaomba msamaha kwa kuja kama tumechelewa. Mimi huu ni mwaka wangu wa saba nikiwa katibu mkuu wa chama cha UDM, na nafasi hiyo imenipa fursa ya kuwajua wote wanaofanya katika vitengo vya habari. Nikiangalia nyuso hizi zote, hawa watu wote nimefanya na wao kazi, kwa sababu hawa journalists wanahabari wana
wana kazi muhimu sana kufanya katika taifa letu, kuangazia maovu katika taifa letu, kuangazia yale mazuri katika taifa letu. Mimi nimekuja hapa kusema pole sana kwa niaba ya familia yangu pamoja na chama kizima cha ODM. Kwa niaba ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nimekuja hapa niseme pole kwa marehemu Richard Nyina. Ni miezi michache tu tumemzika ndugu yetu Chief Khaemba ambaye alikuwa mwanahabari kule K24, na mimi nataka kanisa muombe hao wanahabari wetu kwa sababu